ilikuwa aje? Na gari kubwa pulling ilikuwa imeharibika hapa. Eh. Yeah. Paka to kupanda kijilini. Ndio. Sasa. Na ukiangalia hapo barabarani hamna kiashirio chochote kwamba kuna gari labda limepata breakdown. Mm. Sisi tunatoka da tunaenda hivi Arusha. Mm. Wakati tunakaribia ile pulling. Mm. Kaa kuna gari ndogo nyuma ikana inafanyaje inataka kutoka. Mm. Kwa breki, kufunga breki. Kwa hana banga mzigo mwe. Kwa magari. Kwa toka nchia barabani. Na mikuwa watu wangapi ndani ya gari? Tulikuwa watu wawili. Na hali zenu zikoje? Wote tunaendelea vizuri. Wewe ni nani, dereva au ni? Tanbo. Dereva yuko wapi? Dereva alienda hospitali. Lakini wote mmetoka mkiwa wazima kabisa? Wazima. Mimi ndo ndio chubuka pamoja na usoni kama unavyoonekana. Pamoja na usoni. Kwa hii kibi nilirushwa kutoka kule liko au imeitoa? Ah, imetolewa. Ah. Kwa hiyo gari ambayo ilikuwepo hapa sasa hivi kwa? Maeneo yale pale juu. Ilivutwa kapelekwa kule juu. Kwa unaitwa nani? Makeke Moses. Nani? Makeke Moses. Makeke Moses. Hii ni jina original la utani. Dina serious sio la utani. Ah, okay bwana Makeke. Nashukuru sana. Pole sana sasa. Aise. Pole sana. Aise pole rafiki. Asante. Pole jamaa.